Ukienda pale, things are normal. Mtu akikuita niko Nairobi, hata kama anaishi Kibera Salamu kwa matope, unasema mimi naenda kuendea, naenda kutembelea ndugu yangu Nairobi. Unaenda kutembelea nini? Hebu tuseme ukweli. Hata kama nyumba yako ni 10 by 10 sister, unasikia? Taa hii pengine ukipewa watu wa huko kwenu huko huko Karamojongi, Siaya, sijui ni Jarateng. Unaambia mimi niko Nakuru. Mtu anaanza kusafari anaenda kutembelea dada yangu wapi? Hata kama nyumba yao ni 20 by 20 watu wanalala wapi? Hii ukikuja umtandikia hata kwa mezani alale, anasikia vizuri. Na unajua watu wanaishi town wanakuwa wanang'ara sana kuliko wale wanaishi nyumbani, mashambani. Watu wanakaa town wanang'araga sana, hata kama nyumba ni ya 10 by 10, anatoka kwa Islamu mami, anang'ara kwa bidii. Msichana mwenye ako nyumbani analima shamba, na mwenye ako hii town anakaa Kaptembo nyumba ya matope, akitoka hata nywele anaiteremusha hivi, anapaka lipstick, si kweli? Hata kama nywele na karanga na avocado, at least anakaa tofauti. Lakini mwenye anatoka mashambani na hapa miguu iko hivi, inakaa imekuliwa jigas. Are you getting what I'm saying? Hata Moi aliama kwao Kabara Tonju, akakuja Kabara kama? Eh? Moi si aliama mama aliyalivani? Kibaki alikataa kwenda kwao Odhaya, wakamjengea nyumba karibu na kwao Muiga. Anaiangalia hivi hata siku ile alimaliza president, aliangalia sema watu watumbavu sana. Mimi niende huko Onyeri, mali niliepa. Mimi nipeleke kwangu Mwadhaiga hapa mahali nimezoea. Sema enemies. Sema enemies to conquer. Sema enemies to conquer. Please sema enemies to conquer. How can you possess the land? The Bible says in that land it is not unoccupied. You know what? Please talk to me if you are alive and well. The land is not unoccupied, it is occupied. Is it what? I say it's what? The land is occupied. Tulikuja kwa hii town. Tukakuja tu tumekuja hapa. Fetu tumeshinda na wewe kwa hii church. Unaona tukikaga hapa, watu wanasema ninauzaga madawa ya kulevya. Mimi sikagi tu, sikai, Mungu si Mungu, ninafanya biashara ya Mungu. Kuna jutu niko nao, kuna dawa nafanyaga kazi nayo. Nasema wangejua mahali hiyo siwaende watafute. Kwanza wakisi wa hii town ile biashara wako nayo na mimi bidii wako nayo na kanishindwa wahubiri mami wewe ujuagi ile biashara wako nayo na mimi mpaka naulizaga mimi hatukuzaliwa na wao pamoja wanasema nimejifanya nabadilisha jina. I cannot carry my father's identity to a new identity. God must give me grace. I told you that the new foundation must carry new things over foundation. I said the new foundation. That's why he church in the next 2-3 years watoto wote wanazaliwa kwa hii nyumba. Nikisikia unaita mtoto wako wa Kangete, sasa sitamdedicate. You tell me, by the way, nakwambia pelekea Kangete. Ama ujua ginyuka kuota. I can't. Mesikia denu? Hata huyo mwenyako kwa tumbo akikuja, alafu muite mwondi wa Juangi. Juangi nyuka kuota. Mani gidi. Not kwa hii church. Tell your neighbor, it is dangerous. Mwambie mwenzako, it is dangerous. Enemies to conquer. Tell your neighbor, enemies to conquer. Please say, enemies to conquer. Mwambie mwenzako, enemies. Don't tell God how disloyal you are. Don't tell God how you cannot. Tell God how I can. How I can what? I can. Everything. Tell God I can do all things. In Jesus Christ, who gives me power that, listen to this, you cannot conquer enemies if you are unfaithful. You are what? Unfaithful. Mungu anajaribu watu na vitu vidogo. Mtu anapewa ka promotion. Why? Kim, what can it take you? Hata kama umeandikwa kazi ni 100,000, uchukue that one. Is it Exodus 22, 29? Where the Bible says, pay your fast food as faster as possible. As fast as what? As possible. Yani, unapata kitu nirangu. You struggle.
has no problem to give you the possession of that. The Bible says, and the children of, the Bible says, don't delay. Don't do what? I say, please read it loudly. Don't do what? Read it. Someone has outi, wale ambao ni wauni hapa ndani. Mwambie sema, don't do what? Please, the Bible says, one, two, let's read it loudly. One. Maana bila mnasoma kwa sababu ya kulalamika, maana unaogopa kusoma hii because unajua hii inakushika. Isemwe endelea ngo lakini nasema unaiogopa. You fear. Why? Because the Bible says don't delay. Nini ninaweza kugharimu saizi Joseph life? Mungu amekushtukia, amekupa kitu cha kukusurprise mara moja leo hii. Amekupatia promotional job. Gladys, 1 month, uambie God, I rather be in debt with man, but not in debt with God. Ni afadhali kuwa na deni na mwanadamu kuliko kuwa deni na nani? Na Mungu. Na Mungu. Unaogopa brother shilingi 5,000 kwa sababu umepata 50,000. 5,000. Unaanza kusema nitoe kanisa. Unaanza kulia. Unahesabu great. Unachomoa dhao unaekelea hapo. Bwana uleta mafuta ndio ikae isambaratike. Why do you think when you are giving even an offering, you give honestly, you don't plan to come to church? If you plan to come to church, how many have gone to the hospital, especially private hospital? Even if you are hapa juu. Si mtu unabebanga so. Ya card. Inaitwa card ya manini? Eh? Ya consultation mia? Alafu ya kadi mia. Alafu baadaye ukiandikiwa mada. Kanisa peke yake ndio mtu anakujaga hivi. You don't wake up from your house in Rangu. And I thank God every day. Mimi nilijifundisha, nilikuwa mkazo, nikajifundisha na nikapasua na nikaendelea mpaka leo. Mungu ameniokoa my brother from that. Kuokolewa kutoka kwa tithe ni kazi, ni swala mufti, ni swala nyeti, ni swala ngumu. Faith. You are already in the land ya kupossess. Uko Kanani, si ati uko nje ya Kanani. Uko wapi? Na hapo kwa hiyo Kanani, Wakanani wako. Wakanani wako? Na wakiwe kwa wale Wakanani, wamekuwa na sehemu zao za juu za kuabudu. Na ndio Mungu akasema, mtakapofika katika sehemu zile zao, ya kwanza bomoa sehemu zao za kuabudia. Sehemu zao za fani? Maana wao ni waaminifu kwa kuabudu. You know where sisi ndio tulipiga picha ya wale Wahindi wakisafirisha Mungu? Juice. Eh? Ilikuwa hapa town. Na tulipopitia hiyo barabara pale chini tukapata magari zimejaa side zote. Tukauliza wako revival meeting ama wako nini? Now listen to this. Faithfulness. Tell your neighbor faithfulness. Please talk to him, tell him faithfulness. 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 Ni nini Mungu anaweza ngangana na Gladys? Magonjwa atakupatia kwa nini? When you can be able to give him ile pesa zenye ambao ungetumia hospitali, you can give him a tithe. Na anasema na katikati yetu, katikati yani? Katikati yetu. Nitaondoa magonjwa. Na mbegu yako haitaota kabla ya wakati. Na nitafungua mvua. Nitafungua nini? Mvua ni baraka. Commitment. Number two enemy, commitment. Tell your neighbor commitment. Masema, sema commit, write down. Sema commitment. Sema commitment. Sema commitment. Kabla Mungu haja kuamini akupatie pesa Joseph life ya kutosha, anataka kuona commitment, mazaa yake. Kuna wanawake leo wanalia, mwanaume ako na Range Rover, ako na magari, ako na manyumba, ako na kila kitu. Amenunulia mama gari, watoto wanasoma Greenstead shule ya kimataifa, wako na kila kitu. Lakini mwisho mwanamke anasema, I don't want that, I want you. I want what? Nataka. Baka nauliza mtu, where do you want me? Unanitakia nini? Baka mwingine anauliza, kwani nimeenda na sufuria?
Why? Because when you lack commitment, because this woman, unasikia mwanamke kwani anauliza hivyo? Anauliza hiyo swali kwa nini? Anauliza kama wewe uwezi kuwa committed na mimi. Kumaanisha you are committed what? I say you are committed where? Anasema si nimekupatia pesa, nimekupatia gari, nimekupatia watoto na wanasoma na wanakula, na gari nimekunulia na kuwekea mafuta kila siku. Unamwambia I don't want mafuta, I don't want pesa, I want you. I want what? Stop sending offering to churches, to pastors by M-Pesa. Stop it. Stand in the, pay a price and stand in the presence of God and take your time and worship him. I said take time and worship him. That's a problem that people are experiencing daily. Churches. Churches. Enemies. Kutu wanaulizaka nilangu. Kukuambia ukuja kwa kanisa, sio mimi unasaidia. Wakati unasikia mtoto akiwa mdogo, wale wote mkona watoto hapa. Wale mliambiwa mpeleke watoto chanjo. Chanjo, ati chanjo, imebakia siku mbili. Ipelekwe chanjo. Unamoja tulienda zini wapi? Hapa mama ngina, I think. Tukambiwa tuende chanjo. Chanjo ya mtoto. Na tukambiwa ilikuwa imebaki one day. Na asipopiwa chanjo, mtoto atakuwa nini? Atakuwa nini? Wenye chanjo ndio wanafaidika ama ni wewe unafaidika? Mpaka wale wakoviwete leo wanasemaga, wanasema mama mzazi ukiambiwa umesikia chanjo, usikoze kwenda? Usikoze wale nini? Ukisikia watu wameharibiwa, listen to this. Judges chapter number 2 verse number 15. Biblia inasema kwamba when the people deserted God, the people did not listen to what God was saying, and the God started to fight against them. And the Bible says wherever they went out, they did what? Wherever they did what? Sema kwa sauti. Sema they were going out. Sema they were going out. Going out Gladys ni kwenda kufanya kazi. Going out to do what? The hand of the Lord was against them. Against what? Hakuna kitu kibaya mami. Unaweza kufanya kazi na mkono wa Mungu uko kinyume na wewe. Unang'ang'ana na ndoa, unavaa vizuri dada, unakaa hivi, unapika ugali, unapikia bwana yako, unamwekea sausage, unawekea mandazi, pudding, juice, Coca-Cola, chocolate. Mtu anashika anasema sasa hii ni kitu. Sasa ni chakula hii. Anaguza hivi anaenda zake anaomba ukule mwenyewe. Si unasikia kujimaliza ama? Mwanamke mwenye umepiga bibi ya Julius. Upike chakula kabisa umepika umesweat kwa jikoni for how many hours? Umepika masaa. Mwanaume anakuja anaangalia hivi anamwambia ni nini sasa umepika hii? Na umesweat. How do you feel? Nasikia ati. Ama anakuja anakuambia aku kupigia simu. Nasikia nimeshiba. Hiyo chakula unaweza pay hata watchman. Imagine wewe umepika the whole day, anakuambia upe nani? How do you feel? The next day, the next what? Ile moyo unapika kwa nyumba, ameekelea mikono wapi? Utaanza kuomba. Ameekelea mikono kwa mgongo. Anakuambia si jana nilipika na huku kula na leo nilikuwa nafikiria ni hivi. Alafu unaanza kungorota. What will happen? When vita zinaanza kuingia, let me listen to this. Hakuna kitu Mungu anaweza bariki kwako Gladys if you are not on his side. Possessing the land is not an issue. Driving out the enemies from the land is an issue. Is what? I say is what? To possess. Kuna watu wameuza mitumba kama wewe huko. Eh? Brother, wametajirika, wamejenga magorofa. Si ni kweli mwanangu? Mtu hajasoma, hana elimu ya kutosha. He has no education, but he has done the same business and he has grown from richer. Na akona Mungu Gladys, ati ana Mungu, akona Mungu na ameokoka. Anaongea na dini. Wewe unapewa tu kuuza viazi mbili. Viazi mbili unakaa hivi kama kiwete kwa barabara umekunja miguu. Kasoma wa kwanza uliingia saa 12, umekaa hivi. Kasoma wa kwanza anakuja saa 12:30 jioni.
Tamo zao namba nyimbo za kironi. Niko mbele dako. Bako unashonga ana. Tunakulazimisha. Nobody will force you to come for prophetic Monday. Nakwambia ukuja prophetic Sunday Monday ndio tukutabirie mwisho wa wiki vile unapokwenda. Unachivurutanga hivi. Niko busy. Excuse me. You will struggle. God will fight against you. God will death. I mean, whatever you had fight, God, in the Bible says, he came against them for calamity. As the Lord has said, as the Lord has sworn to them, they were greatly distressed. He fights you. Why? Because their enemies, he told you, you must fight them. You must what? God cannot plant faithfulness in you. It is you to be faithful. I said, ni nani? Uaminifu ni wewe. Unajifanya kama vile unaweza. Ni nani? Mungu aweze kuweka milioni kwa mmoja kwa mkono, alafu akwambie sasa akutolee, atakutafutia nafasi ya kukumolea. Hizi mashamba zote ziko hapa tumenunua za kanisa, uliza mke wangu hapa. Mama Gladys, tumepanda seed, tumepeana tithe. Kwa hii kanisa we don't eat even a single tithe. Every hata mkitoa so. Wachana nyinyi mko amutoagi. Na kwa mimi kweli mami. Na I tell you the truth mbele za Mungu. Hata faith yako hapa. Si wewe unakoa kwa sadaka unajua. The first thing hata kama tuko out of town tunakwambia nini ufanye? Una separate. Amwezi hata mkiniona hivi wacha wale warogi walikuwa hapa wanakaanga. Anasema yale si amenona sana. Nakulaga nini yenu? See, what did I eat? Inini nakulaga ugali tu hivi. Si wewe ndio unapikanga ugali? Kuna kitu umekupa. Hata kuna siku umeletea sausage kwa. Wewe ndio unang'ang'ana kupika ugali kila siku Sunday. Si ni kweli? Kuna kitu ya maana unanipatia faith? Umeniwekea juice hapa, Coca-Cola, Royco wapi? Umeniwekea kitu yote? Ama five star buffet kama ile ulikuwa unapika whatever. Kila wageni wakikuja kwa hitaji ni unaonaga unaweka mayai unaweka kwa vitu vingine ndani, tomato na vijiti. Mimi hata mimi mweniwekea vijiti. Nikunizoea. Na Mungu akaamua tu waje anipea afya tu mwenyewe. Mimi hata sikunywa kichayara maziwa kwa hii. Tangu huinia toka hapa kwa church na Jane hawakujaji. Hakuna hata mtu amejitolea hata mmoja. Aseme waje pale niende ninunue hata kapaka kitu kimoja hivi nikuletee weka hapo utengenezee. Dada ndio nikajiamulia nikasema shetani wa maziwa aniondokee by fire and by power. I'm telling you the Gladys. Hakuna. So warogi wakiwa huku wanasema kuna mama mmoja hapa alikuwa anasema nawa ukiangalia bata na bibi yake wamenona nona tu sisi tuko tu na uzuri Mungu alimuondoa kanisani power by five. Sasa kunaona kwetu bado ni problem kwa wengine seriously. Sadaka hatoi 50 bob faith wewe ni mama wa nyumba hata akaka mtu akakamelala kanaweza kula 50 bob wekewa na bwanako 50 bob ndiye atakula lunch chapa na breakfast anamaliza. Anaweza kula kabisa. Menona. Eh unaona vile wanang'ara na masuti za na bado. Mwambie mwenzako na bado. Eh? Jirani anasema huyu ni shetani. Sema huyu ni shetani. Sema huyu ni shetani. Then we scatter that person forever. Na ataishi akiishi akikula tungwa kwagwa. The last enemy ndio yule number 3. Imalizie hapo tuendelea. Envy. Tell your neighbor envy. Mwambie mwenzako envy. Mwambie mwenzako envy. Kuna watu mpaka wana envy kanisa imenunua drum set wanaionea wivu. Wanaionea nini? Unacheka Gladys sema ni ukweli. Tunaongea ukweli yenye iko. Kuna watu kabisa wanaoneaga. Sasa hii tunaongea juu ya kujenga hii kanisa. Kuna watu wanasikia wivu wako huko. They are feeling bad. How wajenge kanisa namna gani? Si wakae kwa vumbi. Tulipoweka hii floor bado ni envy. Mmoja akakuja akasema, "Yaani wanaweka carpet kwa mabati, kwa vumbi ni kwake." Na ni wa huku. Si majirani sister, ni wa huku. Tell your neighbor envy.
envy, problem and rangu. Envy forever will never make you to fulfill your need even in one single. Naona mtoto wa mtu ameona vizuri na zia kitu anakulaga ni uchi, anamwagiwaga tu hako, anatembea kwa posu. Unamwangalia huko kanisa? Tukidedicate watoto wako, wako kama amekonda hivi kama shindano, chitie moyo. Chitie moyo. Sema envy. Envy. Hata hii nyuro umeaga makonge kwa kichwa. Ni makonge hata hii vitu si yako. Hii ni makonge tu umetoa Brazil. Ya mtu labda maiti. Ama ni ya farasi. Mbaye ilikuwa kichwa mbaye. Lakini mtu anayangalia hivyo sema. Mwanamke amewekwa vizuri. Ndubi siku hizi ametajirika. Kalia hii makonge kwa kichwa. Aki. Aki imagine vile ametajirika. Aki. Squeeze, nona. Mzee pesa ilimkubali, ilikubali mzee. Pesa ilikubali. Hiyo peke yake inaanza mpaka unashangaa. Siku na mwenye aliangalia simu ya mami ile Note 5 nini iPhone 5 na haikuwa kabisa ukweli. Akaishika hivi hapa akaitoa. Imagine tukaenda Nairobi hospital zile mzee alipigwa risasi. Tukakaa Nairobi hospital. Babi ajai anguja simu yake akaribu. I'm telling you the truth, mzee Ndubi. Alishika yangu na hiyo. Kabisa ya ukweli, sio uongo, ukweli. Mami yake ikatosh kutoka kwa mkono, ikaangalia hivyo, hiyo screen ikapoka pa. Na hiyo screen ni 25 na simu alipewa si yake. Alipewa tu kwa kurumiwa. Nilimwambia ukisahau Mungu vizuri dada, vitu zingine hutanunua. Jehova atakuleteaga life. Hata hizi manguo amevaa hizi, babia amevaa hizi ni za Watanzania. Tie anahubiri, mimi ndio nahubiri anavuna. Anakuwa tu ana survive. Mimi nakaaga tu nimesurvive hapa ndio nimwambia hata muni blessing. Kabisa ukweli. Kabisa hizi vitu zote hizi manguo kabisa. Hizi vitenge zote babia hajawahi nunua hata tongoro tu. Tukienda tubiri tukizikira tunavoi ana paka bibeti maka hizi bibeti kabisa mimi yako nao ukweli wa Mungu aliye mbinguni she never did this watch was given when you serve God Ndubi you get what you are not praying for if you serve God when and unamwambia kila siku sister mimi na wewe let's stand before the presence of God hata kama hakuna mtu kuna Mungu mbinguni who takes the record and the record of God will never be erased from heaven when God want to bless you will bless you forever. I'm telling the truth. Kabisa Joseph, my mother has never bought his my iPad is vitu. Simu yake ikainuka hivi kapanyika pinyo. Pa! Ikapasuka hivi kaka. Yeye hata ajui bei nikamwambia hey. Baby. Na unajua vitu za electronics zinanikuraga hivi. Nikatetemeka nikamwambia Jehovah Nisi, nikaanza prayer. Jehovah El Shaddai, Jehovah El Makwakwakwa. Na mimi nikisimama hapa Amerika. Nimesimama hivi nimebeba hiyo simu yangu. Ndio I'm telling you the truth mama. Nakwambia ukweli ya ukweli. Nimeshika simu yangu note. Nilipewa na rafiki yangu mmoja ako China anaitwa Kamau. Na note hiyo simu ni hela mingi elfu kama ita something thousand. Mimi Ndubi waje ita something thousand. Mimi hata suti ikipita 2500 nagombanaga na Msomali mwenye anatuuzia na namulipa mara 25. Hiyo simu nikisimama hapo Amerika hivi nimesimama hivi imagine the same ndio nikajua envy is a demon. Envy is a demon. Ilitoka hivi kimu na ikaangalia kwa hiyo kio ikaenda chini pa kapasuka ikakuwa maji kuenda hapa kwa Samsung Center hapa Nakumat. Nikaambiwa glass kureplace ni 30. Nikati 30,000. Nikaambiwa this one has a warrant of Africa, yani warrant ya East Africa. We can only replace them for you 30,000. Nikatetemeka mbaka. Nikarudi kwa kale kazi mkangu mbaka kajai kufaka naitwa Nokia 2300. Ni 61 na nikarudi hapo nikatetemeka na vile nimejivuna mwana gay. Nikamwambia God I paid a tithe for this. Mimi sinunua kitu yote Ndubi, I don't pay a tithe for it. Kabisa I don't.
hata ninunue chochote hivi. Mimi siwafundishai kitu sifanyi. Na sina haja na vitu zenu zote, niko na haja na roho yako. Nataka Gladys ni kuone Yesu akiwa hai na huyu mzee akiwa hai. Umubebe kwa gari, umutoe ngata, umulete covenant land, umulete kwa mkutano, umupeleke na yani umpeleke mbele kwenu basi na usilale, maana warogi watachukua mchana. Umfikishe waambie useme nilitoka hapa tu kama Joseph, useme nilitoka hapa kwa matatizo. Na God has favored me, I'm back kama Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikapasuka zote simu mbili mzendubi. Na ilipasuka sema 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 envy ndio ndio ma